kuponya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumzia mtu mmoja ambaye ni Lazaro. Lazaro alikuwa rafiki mkubwa sana wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa ghafla hama kwa mapenzi yake Mungu alikojeka na akaenda zake. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alienda ilikuwa alikuwa na dada wawili. Bwana Yesu asifiwe. Na katika wale wadada walikuwa wanajua vizuri kana kwamba ndugu yao ni rafiki ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hapa nyuma utaona vile mitume walimwambia, waliambiwa na Yesu, ningependa munipeleke kwa maana rafiki yangu amelala. Wakafikiria amelala usingizi wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawakujua kana kwamba ni kuba amekuba. Waliona amelala usingizi wa kawaida. Yesu akawaangalia akaona hawajamjua kile ambao amesema. Bwana Yesu asifiwe. Hawakujua ama hawakuelewa kile Yesu alikuwa anamaanisha. Akawageukia tena akawaambia, nasema amekuba. Na wakati aliwaambia hivyo, ukisoma hiyo verse ya 17 inasema ya kwamba na Yesu alipowasili huko alikuta Lazaro amekwisha kuwako kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alikuta amejaa wewe kaburini, kuna hiyo sherehe kubwa lakini itaikata. Wakati alipata amejaa wewe katika kaburi, Yesu hakuwa na shida ndani ya moyo wake. Ijapokuwa matata ilikuwa inaendelea, waombolezaji walikuwa wanazidi na kuomboleza, wale ambao walikuwa ambao wana tumaini lingine bado walikuwa katika ule mkutano, lakini Yesu hakuwa katika hayo mawazo yalikuwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa kama na mawazo ambao ilikuwa katika ule umati yakikana kwamba amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia alifikia mahali akasema yeye ndiye ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye ufufuo wa Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye ufufuo wa mtu yoyote anayehitaji ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule ambaye anasikia amepoteza, yeye Yesu ndiye urekesho ya kila ambacho kimebaki kimepotea. Bwana Yesu asifiwe. Itapokuwa Lazaro alikufa, Martha na Mariamu walikuwa wanajua ya kwamba amekufa na hawezi kufufuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Na wakawa na maswali kwake Kristo, wakamuuliza ya kwamba Mungu wangu ama baba yetu, ameshakufa ili siku ambayo ni ya ine katika kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Itawezekanaje kuwa uhai tena? Lakini Yesu alikuwa na tumaini kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hauna tumaini, kuna ambao unaleta tumaini pasipo na tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Martha alikuwa mtu mwingine tofauti. Huyu Martha ndiye alikuwa alimuosha Yesu na nywele zake na kumpanguza miguu, kumaanisha alikuwa katika ile safari ya mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuonesha upendo, itapokuwa ndada yake alikuwa na kitu kingine ambacho kilikuwa kando na kile kilikuwa na mama. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hiyo neno utaona Martha na Mariamu walikuwa tofauti zaidi. Alitapokuwa walikuwa ni ndada zake Lazaro, lakini kila mtu alikuwa tofauti na mwingine. Kila mtu alikuwa na ile kazi yake ambayo alipewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia pande nyingine, kuna mwenye alikuwa ana tumaini kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na mwili ambao iko katika watu wengi zaidi katika makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona ndugu yako ama dada yako, kuna mahali
ulio na Mungu, na wewe bado kwa hapa unaendelea na safari, usiingiliwe na kinyongo, Bwana asifiwe. Usiingiliwe na hii roho. Ya kile na pomo na jiona special, hakuna special mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Hakuna special na hakuna loku. Sisi sote Mungu anamlinda mtu. Bwana asifiwe. Ikawa Maria alimwendea Yesu. Na wakati alimwendea Yesu, alijua kuna kitu kinatendeka. Bwana asifiwe. Wakati mama naye alipaki mali pale, hawa watu ni wanichizi. Mama na Maria. Bwana Yesu asifiwe. Aliyemkimbilia Yesu ni mama na Maria. Mara habari. Na wakati alibaki, alizikia na kwa anakuja, halikuwa na watu, walikuwa wanamfariji. Bwana asifiwe. Na kwa sababu alikuwa na wao, wakati alisikia amefika, alitoka hata yeye, wakalikiria ameenda kulilia nje. Akaenda kakuta katika miguu ya Yesu. Akamwambia Yesu, ungalikuwa hapa, ndugu yangu angekufa. Bwana Yesu asifiwe. Akachoka na kwamba huyu ni Yesu na angekufa ni hapa, mambo yake yalibika. Na hata baada alikuwa Yesu angetafuta neno kwa ajili ya Lazaro, maana alipo na apone. Lakini ilikuwa itendeke ili wajue tena kwamba Yesu bado kazi yake inaendelea. Bwana asifiwe. Ilikuwa inatendeka ili utukufu wa Mungu upate kuinuka. Bwana asifiwe. Itapokuwa walikuwa wanaona ametenda makosa, itapokuwa walikuwa tumaini zimekwisha, ilikuwa ni lazima ili jambo litendeke, Yesu apate kuinuliwa hiyo heri. Bwana asifiwe. Walikuwa wanafikiria kama mtu wa kawaida. Walikuwa wanaomboleza kama watu wa kawaida. Walikuwa wanahuzunika vizuri. Lakini wakati Yesu alifika, ilikuwa kama sura ya itaisha ndani ya mioyo yao. Ilikuwa kama nungunika hayataisha ndani ya mioyo yao. Lakini Yesu akauliza swali moja. Amewekwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Aliuliza amewekwa wapi? Wakawa na maswali mandawa ya kuchiki. Siku ya leo watu wengi wanapouliza swali, wanaulizana swali. Swali itaenda na swali. Badala ya kujibu swali, waliuliza swali. Bwana ona, hii ni siku ya ine na kwa sasa ananuka. Bwana asifiwe. Akawauliza tena, ni ako wapi? Wakampeleka katika makaburi na wakaenda wakapata ako mahali pale. Bwana asifiwe. Ikawa ndio ako pale, lakini kuna kizuizi. Bwana asifiwe. Alikuwa amewekwa njiwa kumaanisha kwisha amekauka. Bwana asifiwe. Jiwe ilikuwa inamaanisha hayuko tena, na wewe hatawahi kumbukwa tena, kumaanisha kazi ya Lazaro imeishia hapo, na itakuwa kama ni makumbusho, watakuwa wanakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Siku ya leo mtu akizikwa, kuna kibao kinaandikwa hapa. Ukifika hapo, unaona ndio hapo na mtu alizaliwa kubwa iko hivyo. Lakini hii alama ilikuwa mawe ambayo ilikuwa imefunika ile kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Yesu alifika pale, alisema naliondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Alisema hii jiwe naliondolewa. Na wakati alisema niondolewa, ninaona walianza kuangaliana. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini chako mahali pale? Ni mbrano mwenye chako pale. Wale ambao
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo unaweza kuyakumbuka yapitia na ikaingia mahali ikawa ni magumu zaidi, ugumu kapita yakawa yananuka. Yesu alikuja kwa ajili ya kurekesha ndugu zangu. Yesu alikuja kwa ajili ya kufufua. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja kwa sababu ya walio na tumaini, tumaini zao ziongezeke. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuja kwa sababu ya asiye na tumaini apate kupata tumaini, kana kwamba kuna kuendelea safari cha maisha. Bwana Yesu asifiwe. Alisema aitolewa na njia ikatolewa, lakini alikuwa amechoka kuwa tayari. Hakukwenda tumaini nyingine. Lazaro akawa amefungwa, zinaiba sana kutoka miguu hadi uso wake, kumaanisha alikuwa ameshataumika. Bwana asifiwe. Yesu akamwita Lazaro choo, akamwambia choo. Akaanguka mahali alikuwa amelala, lakini alikuwa hawezi tembea. Yesu akaamuru tena waliomfunga, mfungueni. Bwana Yesu asifiwe. Maana ninasema pao na mwenye kufunga na ninasema mfungue. Bwana Yesu asifiwe. Walimfungua, ikawa mikono yake na miguu mbili yake na kiambia alikuwa amefungwa sana, uso wake ulikuwa umefungwa kabisa. Akasema afunguliwe. Lazaro akafunguliwa, na wakati alifunguliwa alipata kuwa hai tena. Bwana Yesu asifiwe. Ninanena nini asubuhi ya leo? Kuna mambo ambayo umeyapitia na ukawa umefungwa. Lazaro alifufuka, ijapokuwa alienda safari yake. Siku hii ya leo ni wewe na mimi tuweze kujua safari yetu imefikia wapi, na kunao wa kushuhudia safari yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna safari zingine ambayo hazina mwelekeo, ambayo hazina ushuhuda. Hizo sio safari za mfadhili. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio safari ambayo hana tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoka mahali hapa na kuelekea tauni, huwa unaenda vizuri, unaelekea tauni, na kwa hiyo unajua sehemu ya magari ya tauni inakaa wapi. Hiyo ndio safari ya mbinguni. Ni lazima tujue sehemu ni wapi na gari zetu ndio gani, ili tuweze kuambatana vyema na Mungu wetu, tukawe marafiki. Itapokuwa kuna kulala awe tunaweza kuamka tena siku ambayo Yesu ameamua atakuja. Amen. Safari sio rahisi. Inaweza kuwa ngumu, inaweza kuwa ya machozi, inaweza kuwa ya mashungu, lakini kuna kuvumbuliwa sana na kuwekwa huru na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Katika magonjwa yanayoteka, hizo ni sana tunabaki tusiondoe, ili tuweze kuambatana tena na Kristo. Jina la Bwana lipewa sifa. Yawezekana unaona imefikia mwisho, kuna kuondolewa shida, kuna kuondolewa jiwe na kuwekwa huru, kumaanisha utafungiwa tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilisoma hilo neno usiku, nikasikia ndani ya moyo wangu, kweli tumeokoka. Unaweza fikiria hii kifo ndio kifo ambayo inaongelewa, lakini kuna maisha tunaweza kaa ikawa tuko zaidi ya Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Tuna maisha ambayo tunaweza kaa ikawa ni zaidi ya yale ya Lazaro kuwa katika kaburi, lakini kuna maisha ingine tunaweza kaa. Hata Baba yetu akuwa juu mbinguni anajua kweli katika mwili wangu, kweli kuna watu wananiinua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanatambua kina Baba ni gani njiani, ni gani nawatarishia mapumziko, lakini wanakaza mendo, wanazidi
Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumekuwa ukiona jambo unasikia haa ni kama sistahili, ukiona hiyo mara mingi ni kama sifai, wacha kujidharau. Bwana Yesu asifiwe. Kunaye dada na tio mmoja wa wale ambao walikuwa wanaita Yesu kwa sababu ya nasaa. Ukiangalia neno utapata huyo mdada alikuwa mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anatenda vibaya, lakini siku moja Yesu akiwa kwa mkutano mmoja wa kukula, walimchoka na kwamba Yesu ndiye mwenye msamaha na ndiye mwenye hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Shida ambayo tumekuwa nayo ni kuanza kulaumiana na malaumio yakawa mengi, na tukasahau Yesu ndiye mwenye hii kazi. Unaanza kuhukumu, wacha hiyo kazi sio yako. Shika ile kazi ambayo Yesu aliyekuitia, na hakika utalipwa. Bwana Yesu asifiwe. Usiambatane na kazi ambayo haina malipo. Kuna kazi ambazo hazina malipo. Ukiingia kwa kazi ambayo ina masekeno, na kwambia Yesu ataharakishwa, kwambia kuna chama limeharibika. Ukiingia kwa kazi ya matuzi, Yesu atakupusha kana kwamba kuna mahali mkono ukwazo, maana kazi yako haina mwelekeo. Kuna kazi atokilala utakuwa ya makumbusho, atakuwa na kumbusho, maana kuna kiti kinabaki kitendeke kwa ajili ya mtu. Amen. Lazaro alilala, lakini kulala kwa Lazaro hakukuwa kuna maanisha imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Itapokuwa kwenye maombolezi, walikuwa wanajua kama hii nchi yetu ya Kenya sasa, ukikuwa umeenda umeshaondokea taabu na mashida, haikuwa kiba kwa Lazaro ni eti ama ni vyema haji. Ukilala ulala kichwa unaweza kuchwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukilala umelala kichwa unaweza amka tena, lakini tunalala tukijua tunaamka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio naona ilikuwa ni tisho kubwa sana mwenye kupiga Yesu kuona mara tena ametenda muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utasimama na neno la Mungu utapigwa na utapigwa kwa makosa yenye hakuna, lakini pale utakuwa na tetea Kristo. Bwana Yesu atoe sifa. Lazaro alilala, na wakati alilala alikuwa rafiki zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa rafiki zaidi wa Yesu, kumaanisha hata kama amelala Yesu atamfufua tena. Bwana Yesu atoe sifa. Kuna mambo yako ambayo yalilala, huni wakati Yesu akayamfufua tena. Kuna mambo yaliwekelewa chini na ukaambia hautawahi endelea, huni wakati Yesu akuamuru njiwa likaondolewa ili maisha yako yakaendelea vyema. Amen. Unakaa maisha ya kusumbuka kwa sababu uliwekelewa umekufa, na dari yangu kuna kuinuka tena. Na wapie watu kunaye Mungu, hata ikawa kuna makaburi, kunao Mungu katika makaburi, na anamdhi Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro alienda, lakini ilikuwa ni watu washuhudie. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utaulizwa swali, kumbuka ni sumi, ujibu sio kuuliza swali. Mitume waliambiwa amelala, wakajua amelala, lakini ikawa bila wameambiwa
ndio. Ijapokuwa unatachika kama umeruka, kuna kuwa tena fresh. Bwana asifiwe. Yaani kuna kuwa upya tena. Bwana Yesu atoe sifa. Na wakati utakuwa upya tena, kumbuka safari haijaisha. Ijapokuwa Lazaro alifufuliwa, safari ya Yesu haikuishia pale. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya Yesu haikuishia pale. Wale Wayahudi walikuwa wanaona bila anatenda, kwa maana ndani ya mioyo yao walikuwa wamechoza, hakuna kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa na nia hofu kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia neno pale Mwanzo 11 inasemekana atikana kwamba wakati Yesu alikuwa kule, wafuasi walimuuliza swali, Yesu natuambia turudi Yerusalemu, na tena huko walikuwa wanataka kukuchapa. Oh my God, wacha nikwambie, itapokuwa walikuwa wanataka kumchapa Yesu, ilikuwa ni lazima aende kwa ajili ya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni lazima aende ili afanye jambo au watu wajue safari bado. Oh, kuna dada mmoja aliba safari bado. Safari bado. Bwana Yesu asifiwe. Itapokuwa unaona shida, safari inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Itapokuwa unaona maono uliyoona hayatotimia kama mimi, safari bado. Bwana Yesu asifiwe. Itapokuwa una mipango yako mikubwa na itakamilika, safari bado haikai, inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wakati safari inaendelea, ni lazima upande milima, ni lazima uteremke, utakutana na miba huko chini, na ni lazima utayashinda vita na utaendelea na safari yako ikuwe njema. Maana Yesu ako pamoja na wewe. Jina la Bwana alipewa sifa. Amen. Kuna mambo magumu unaweza waka umefikia mwisho. Au utafika mwisho. Kuna kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tumaini tena ya kusonga mbele. Kuna tumaini tena ya kila uliyoona kikatimie. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mambo yako uliyoyapanga, kuna tumaini ya kuona yakiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Itapokuwa ukiona yametimia, ni nini utafanyia Mungu? Bwana Yesu apose. Kuna swali. Itapokuwa yametimia, utatendea Mungu nini? Wewe ni mali ya Mungu. Chochote ulicho nacho ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utampatia nini? Ukifikia katika hiyo swali, usijaribu kukula fungu la kumi. Kwa sababu mali yote ni ya Mungu, atakudia kwa tuba yako. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Toa sadaka ili Mungu afungue milango mingine. Bwana Yesu asifiwe. Toa sadaka ili Mungu akaweze kutenda mema kwa ajili ya maisha yako ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni vyema sana kujua wewe kana kwamba wewe ni rafiki ya Yesu. Ni vyema sana kujua wewe wapendeza zaidi. Wewe ni wa maana kuliko vyote duniani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wa maana kuliko hata ambao vitu zuri ziko hapa duniani hivi kaishi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama ni vitu kubwa kwa Mungu, wewe ni kitu cha kwanza ambao anaheshimu. Bwana Yesu atoe sifa. Anakuheshimu na anakupa heshima kwa sababu ya ile kazi alikupa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi moja tulipewa na Mungu wakati tunapoishi hapa duniani. Kazi kubwa tulipewa ni kumwabudu Bwana. Bwana